Ndio maana mara nyingi wanazuoni wanakemea vikali sana wale Waislamu wanaokwenda kufanya ibada hizi tukufu na huku wamebeba vifaa vinavyoitwa simu na kuchukua makamera na mapicha na mavideo na kadhalika na kadhalika, thumma yubathu hadha wa yunshar linnas, kisha inarushwa, inapeperushwa, inaenezwa kwa watu, inatiwa katika mitandao ya kijamii na social media na nyinginezo, watu wote waone kwamba fulani na fulani yafanya ibada haji, fulani na fulani yafanya ibada ya umra. Kisha wewe unakaa unajiuliza, imekwenda wapi ile lamu alistihqaq lillah, aina dhahab? Ikiwa ilikuwa lengo ni hili kwamba watu wakuone wewe kwa umra na watu wakuone wewe kwa Kaaba na uko wapi na uko wapi na uko wapi, fa aina alibada lillah? Sasa Allah azza wa jalla umemwachia nini? Ma baqiya shay. Leo mitandao iko mingi kama unavyojua, tiwa katika Facebook, tiwa katika Snapchat, ingia sio katika wapi, social media zote, na mtu anazo zote hizo, kwa kisha washindwa. Yani huyu jamaa amekwenda ibada hija na umra, huu muda ameupata wapi kuingia katika hii haya madude haya yote akaweka hizi picha? Muda ulitoka wapi? Dha'at al-awqat. Ule muda aliopoteza katika mambo haya ya upuzi alingekuwa ameutia katika ibada, angekuwa ameutumia muda ule katika qira'at al-Qur'an, katika istighfar, katika talbia na mengineyo, lakinahu mashghul, mashghul bihadhi al-fitna, mashghul na hii balaa imekuja, balaa ya simu. Very busy, wake kwa waume, wake kwa waume, tena tafuta position ambayo akwambia asi hapa, hebu tusongee hapa hivi kidogo. Kisha wengine wanafanya acting, basi amekaa pale mbele ya Kaaba akwambia ngoja kwa kuna aina fulani atakompiga ainua mikono hivi, yani umpige, yani ile picha achukuliwe akiwa ameinua mikono na Kaaba iko hapo. Kisha muuliza, hii Kaaba umeipata, imeingia yote, imeingia ya Kaaba? Songea nyuma kidogo, umeziba eh. Ah, sasa sasa iko sawa, inua mikono juu kidogo, huyo omba dua kweli? Sasa hadha yad'u Allah azza wa jalla. والله سبحانه يقول واتم الحج والعمره لمن لله سبحانه جل جلاله. هذا بلاء عظيم يا اخوان, بلاء عظيم, بلاء كبوا سنه leo imeenea katika jamii za Kiislamu na sehemu mbalimbali duniani, sio kwetu hapa peke yake wala si sehemu fulani au sehemu fulani peke yake, sehemu nyingi duniani. والله المستعان يا اخوان, mambo ya kusikitisha. La'alla والعياذ بالله, لعل بعض من يذهب للحج والعمره ليس له من هذه العباده الا هذا الرياء, والعياذ بالله. وين يكوا كنا بعضي يا wanaokwenda kutekeleza ibada hizi wanarudi hawana chochote, wameharibu kila kitu kwa sababu yamefanywa haya riaan linnas. الله عز وجل يقول في القران الكريم, tumesoma katika salatu al-maghrib, الذين هم يراؤون. Sala inakataliwa na Allah Azza wa Jalla kwa sababu ya riaan linnas, wa hiya sifa min sifati munafiqin. Wa idha qamu ila salati qamu kusala ish yurauna an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Fama al-farqu bainaka wa bainal munafiq? Sitakuwa tofauti kwa wapi baina yako na munafiq ikiwa wewe wayafanya haya watu wakuone? Tena basi si ungoje paka urudi nyumbani, inatumwa pale pale live, pale pale mle mle fi masjid al-haram, watu wako busy na vyombo vyao hivyo huko huko. Bala.